بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعد أكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكير رحمنا ما تموت محمد صلى الله عليه وآله وسلم kwa kuwa leo ni siku yake ya kipekee ndiyo siku ya mwisho katika wiki siku ya mwisho katika mwaka juma la mwisho katika mwezi limekusanya maelezo tofauti tofauti siku ya leo ingawa masikitiko wenye siku hawaijui siku wenyewe wenye mwezi hawautambui mwezi wenyewe wenye mwaka hawautambui mwaka wenyewe ila marrahima rabuk tumwombeni Mungu subhanahu wataala kwa siku tukufu kama hini na saa takatifu kama hini na sehemu kundufu kama hini na ibada iliokuwa kubwa kama hii mwenyezimngu atupe kila la kheri mwenyezimngu atukhatimishie mwaka hunu kwa kutufutia dhambi zetu na aujalie mwaka ujao ndio mwaka wa barka katika taa barka katika mema barka katika kheri barka katika kusaidiana barka katika kunasihiana barka katika kushikana barka katika kupendana uwe ni mwaka wa kukithirisha amali njema na uwe ni mwaka wa kuata sio kupunguza mambo mabaya wagonjwa Mungu awape afya na afwa wenye matatizo Mungu awatatulie matatizo yao wenye dhiki Mungu awaondoshee dhiki zao wenye haja mwenyezimngu awakidhie haja zao walioharibikiwa na mambo Mungu awatengezee mambo yao wasokua na kazi Mungu awape kazi za halali na wenye kazi mwenyezimngu awabarikie katika kazi zao waliokuwa maspitalini Mungu awafanyie sahali na wazee wetu waliokwenda mbele za haki mwenyezimngu awarahamu Mungu mwenye awakundulie makaburi yao na tulomkosa mwanachuoni wetu baraka yetu mwalimu wetu alhabib abubakar bin ali lmashhur aladani ambaye amezikwa leo mwenyezimungu atamrahamu amkutamanishe na wema na sisi ikifika wakati wetu mwenyezimungu atupe husnu lkhatima tufe hatuna dhulma na mtu tufe hatuna deni na mtu tufe tuna radhi za wazee wetu tufe tuna radhi za mtume wetu tufe tuna radhi za mola wetu atupe fi dunia hasana wa fi lakhirati hasana wakina adhaban nar leo twauaga mwaka wa alfu na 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 tatu tukitarajia kesho insha allahu taala twaingia mwaka alfu a mi nn na 4robaini na ndugu zangu mwenyezimngu subhanahu wa taala amejalia huku kutoka siku ikaingia siku kutoka mchana ukaingia usiku inna fi khalqi lsamawati al-layli lleili nahari la ayatin albab haya mabadiliko Mungu asema ni alama kubwa ya kumjua mwenyezi mungu na kumtambua mwenyezi mungu na kumkubali Mungu lakini kwa wenye akili na alama ya kuwa wewe una akili ni kuzielewa zile siku ambazo kwamba zatakiwa uzitie kwenye akili lakini ikiwa wewe siku zitakuingilia hata ijumaa huwezi kuijua pengine mpaka usikie khatibu ya khutubu hey, leo ni ijumaa basi ujue hizi siku haziwi kwako wewe ni aya min ayati ayatillah mwenyezimngu asema la, mwenye la ayatin liulil albab kwa wenye akili ni alama kubwa ya kuonesha utendakazi wa mwenyezi Mungu na utukufu wa mwenyezi Mungu na ukubwa wa mwenyezimngu subhanahu wa taala akatutajia hao ululalbab al alladhina yadhkuruna llaha wao mambo yao saa zote ni kumkumbuka mwenyezimngu qiyaman wakiwa wamesimama hakuna liwa sehemu yoyote kusimama ila watamkumbuka Mungu hakuna kisimamo chochote ila kitawakumbusha kuna kisimamo mbele ya mwenyezimngu waquudan wakikaa hawana kikao wanachokaa ila kikao kama hicho kitakuwa chawakumbusha wao na mwenyezimngu subhanahu wataala

hata kulala kwao huwa ni dhikru llah na wakiwa hawako kwenye hali hizi au wakiwa kwenye hali hizi fikira yao hufikiria mambo gani waytafakaruna fi samawati wal wlardh saa zote shughuli yao ni kufikiria fi samawati wal walardhi kwa nini kumeumbwa mbingu kwa nini zikatengezwa mbingu kwa nini ikatengezwa ardhi natija tija watakao kuipata Rabbana ma khalakta hadha Batila. e mola hukuumba hivi vitu ni upuzi ko havina maana ikiwa mtu am, ikiwa ameziumba si upuzi astahiki kupewa sifa gani subhanaka wewe umesafika na kila sifa mbaya aliosafika na sifa mbaya una maombi wewe wayaomba ya kwake fakina adhabana haya ndio maombi ya wenye akili maombi ya wenye akili ni kumwomba mwenyezimngu wawepushiwe na adhabu ya moto lakini angalia wasokua hawa walotajwa maombi yao ni nini waukumbuka huo moto wauogopa huo moto waufikiria huo moto la fikira zao ziko wao ni kupanga kula pare ni kupanga kula ngoma ni kupanga matezo nikupanga maanasa na mapumbao lakini angalia Mungu alowataja wenye akili fakina adhaban nar angalia haya nyingine Mungu atuelezeaje rabbana innaka mantudkhili nara fakad akhzaita hafai yulio ambaye kwamba yeye amba kuingia motoni kuambiwa muhishimiwa kuambiwa amefaulu kuambiwa ame maadamu ataingia motoni akhzaita oyo me, amekhiziwa na mngu wamalialimin min ansar siku zote dhalimu hapati mwenye kumnusuru siku zote sio hapa duniani hata hapa duniani maji yakimfika koo kila mmoja umkimbia hataki kumtambua leo watakwambia tuko na wewe tutakufa na wewe lakini yakiskilia ya ukweli yakidhihiri ya ukweli hakuna hata mmoja atakayekuwa na wewe وما لظالمين من انصار. كيو علامة يكوانا كيل نكوالي وممبو كمبيا ميكوبا كيل ناني الله جل جلاله. نعلمهم بهم ممتم محمد صلى الله عليه وسلم وذكرهم بأيام الله وكمبوشن اي محمد أيام الله سيكو زموني زينبو سبحانه وتعالى. مؤمن بالله ومؤمنين موني زينبو na huzijui siku za Mungu. hujui kama leo ndowahatimisha mwaka hujui kama leo ndio juma la mwisho katika mwaka hujui kama leo ndio siku ya e mwisho katika wiki ni siku ya mwisho kwenye wiki ni siku ya mwisho kwenye mwezi ni siku ya mwisho kwenye mwaka la ilaha illallah vipi utahatimishwa siku kama hii ya leo umepanga kufanya mambo gani umenunuilia kuihatimisha siku yako kwa mambo gani je uhatimishwe siku kama leo na wewe ni yule ambayo kwamba yauma la yamfau malun wala banun illa man ata biqalbin salim Mungu azijalie nyoyo zetu ziwe ni namna hiyo vipi siku ya kufungua hisabu ya mwaka moyo wako utafungua hisabu kwa kwenye namna gani una chuki una utesi una hasadi una matukivu una ugomvi na mwislamu wendani wako una ugomvi na binadamu ndani wako una ugomvi na jirani yako una ugomvi na wazazi wako la ilaha illallah leo malaika wafunga hesabu za mwaka je itafungwa na wewe huna deni hudaiwi ibada hudaiwi swala hudaiwi saumu hudaiwi na qurani hudaiwi swala za mtume alayhi wa waalih wasallam vipi utakhatimishwa mwaka wako na nawanuilia nini mwaka ujao si mpaka ujue kwanza kama kuna kumbe kesho twanza mwaka ujao kama ilikuwa ni happy new year pengine na nyumbani kwako nkiandika bendera ya hapinyuya lakini mwaka wa kiislamu wa kuingilia siku za kiislamu za kuingilia zikikutokea na wewe hata habari la taba bihi huzijali huzitambui lakini mwenyezimngu alituambia kitambo katika qurani waman yuadhim shaar fa innaha min taqwa lqulub yule atakayekutambua zile, zile, zile zinaotambulikana na mwenyezi Mungu. kuna waislamu wasikitisha yanayotambulikana na, na mwenyezi Mungu wao kwao wa hayana thamani na yale ambayo kwamba hayana thamani kwa Mungu wao ndio yanaotukuza na katika hadithi mtume sal llah lihwaalih wasallam wa anatuambia siku ya kiyama kuna watu watainuliwa katika arasati al-qiyama viwanja vya kiyama fatatasakata luhuma wajhihi min alwajal nyama za usoni zitaanguka kwa kuona haya wataambiwa hadha kana yuadhimu ma haqqara Allah huyu alikidharau kile ambacho kwamba mwenyezimungu amekitukuza huyu alikikitukuza kile ambacho Mungu amekidharau na kikilodharauliwa na Mungu ni dunia kuna watu hamu yao ni dunia tu wakiinuka hamu yao ni dunia na Mungu subhanahu wa taala mundhu an halakaha lam yuqbil ilayha kwanzia alipoiumba hajaiangalia aliipa maungo na akaiambia ya dunia ukhdumi man khadamaki mtume anayekutumikia wewe man khadamak na yule atakaye kunitumikia mimi na we mtumikie man khadamani stakhdimih yule atakaye kunitumikia mimi na wewe mtumikie ama yule ambaye kwamba hatonitumikia mimi atakutumikia wewe na wewe mtume subhanallah angalia dunia inavyowatuma watu hawalali miezi mingapi watu hawalali hutafuta kiti cha dunia haikutoshi wewe hini ni ibra mazingatio aya ikiwa mtu atafuta nafasi ya duniani halali miezi mingapi mi tutafuta viti va akhira mi na wewe tutafuta po position ya akhira Wafikiri, ya kwa hii i yapatikana kwa urahisi namna hii tu ikiwa kiti cha dunia tu hakipatikani hivi hivi alisema mshairi بقدر الكد تكتسب المعالي كون نمنا تكفو سنبوكا نرو ومن طلب العلا سهر الليالي ناتك يكو تكوفو كيش يوسيكو يغوص البحر من طلب اللآلي تروم العزة ثم تنام ليلا ويتكو تكوفو كيشا ولا لوسيكو يغوص البحر من طلب اللآلي atakae lulu enda zamia utokwenda tu kakajua kwenye ufuo wa bahari pale ukasema pangine allah lulu kwa itatokea hakuna lulu hiyo ukitaka lulu zamia uende tini hoko na mtume salawa salama alitwambia ala inna sirata allahi ghalia bidhaa ya mungu ni ghali ala inna silata allahi ghalia bidha ya Bithaya mungu ni ghalia ala inna silata allahi hiya ljanna bidhaa ya mungu ni pepo haipatikani kwa rahisi rais rahis takia kujitolea yatakiwa kujipotolea kwa hiyo twauaga mwaka lakini twauaga kwa mambo gani twauaga kwa hali gani twauaga kwa amali gani twauaga kwa ibada gani ikiwa wale wanaofanya biashara ikifika mwaka wa biashara wanafanya budget tulifeli wapi tumefaulu wapi tuzidishe wapi kwa nini na mimi na wewe na sana umar kitambo aliwahutubia watu hasibu amfusakum kabla mtu hasabu kuwa na hesabu yako mwenyewe kabla hujaenda kuhesabiwa we wenda tayari unayo hesabu kiulizwa hesabu esau wajua hesabu yako najua mimi nilichukua kadhaa nikalipa kadhaa ni, ni kadhaa na sasa nadaiwa kadhaa au sidaiwi chochotehshajiekeaheausijui lolote wamenisingizia wamenipachikia ah lakini ungekuwa umejiwekea hisabu wajihisabu mwenyewe ngikuwa hakuna tabu na anayejihisabu siku zote natija ya hisabu yake huwa wakati wa kuhisabiwa matokeo huwa ni mazuri kwa sababu amejihisabu kwa sababu ye ajua atakwenda kuhisabiwa fasaufa yuhasabu hisaban yasira allahuma hasibna hisaban yasira wdkhulna ljannat bighairi hisab mfasirin atuambia hisaba ni yasira maana yake ard wakumbuka walifanya kadhaa lakini ulileta uliltalifanya kadhaa lakini Wakumbuka waumbualifanya kadhaa lakini wakumbuka fulani alikukosea eh. ukamsamehe eh. na wakumbuka walifanya madhambi fulani wewe eh. wakumbuka hujataka msamaha mpaka leo ndio nlisahau lakini ulimsamehe mwenzako na sisi mbora wa kusamehe So, we ulimsamehe ulinisamehe bila kukuomba msamaha na mimi hukuniomba msamaha lakini mmekusamehe hiyo. wakati wahitaji wewe sasa hapo msamaha waambiwa siku fulani ulimsamehe fulani ye alikuambia sa sitaki na usinisamehe sitaki msamaha wako mimi sijali ukamwambia ya rabi japokuwa yeye hataki lakini mi namsamehe kwa sababu nahitaji msamaha wako na mungu hapendi kukarimi, kukirimiwa ukimkirimu hukulipa mara na riba kwa yu riba ni haramu kwetu sisi lakini kwa mungu kwake si haramu kwake yeye haramu ni dhulma ye hukulipa mara mbili si ulinisamehea mja wangu na mimi sasa leo nakusamehe yale madhambi ambayo kwamba wewe hukutaka msamaha ya salam ndugu zangu masala ya kumalizika mwaka na kuingia mwaka mpya yatakiwa kila mmoja katika sisi tusimame tukae maana kusimama si kusudi kusimama yani tumekaa tusimamea yani ukae utaamali ujihisabu hisabu ya ukweli we watoka wapi uko wapi wenda wapi ndivo u, utokapo ndipo na ulipo ndipo na utakapo kwenda ndipo mwenyezimungu katika ametuambia ametuliza swala moja tu fa aina wendapi peponi motoni ndo maana yake fa aina tadhhabun kila ulifanyalojiulize wenda peponi la kupeleka peponi manake ulifanyalo lazima litakupeleka mmoja sehemu mbili hakuna natija sema nenda bunge nenda sijui seneti sijui naenda wapi ndo ajiangalie mwenyewe wenda peponi wakimbilia pepo ah, mi naenda kwenye utajiri eh, utajiri ono wakupeleka peponi mi naenda kwenye sijui kadhaa na kadhaa na kadhaa minaenda kuwa mchezaji bora minaenda kuwa kazi yoyote shughuli yoyote hata kama wenda kuwa imamu wa msikiti wenda kuwa shekhe wa kutolea wa watu madarasa lakini uliza madarasa hayo yatakutia peponi una ikhlasi ndani yake wamcha mwenyezi mungu wafanya lillahi taala wafanya la nuridu minkum jazaan inna nahafu min rabbina lengo lako la kufanya kwamba wewe takhafu min rabika wameogopa mola wako kwa nini muogope kwa sababu kuna siku ameiweka yauman abusan kamtarira siku ya watu kukunja uso siku ya huzni siku ya matatizo siku ya shida siku ya balaa na nanahafu min rabbina youman abusan kamtarira ukifanya utakalokulifanya lolote kwa ajili ya kumwogopa Mungu yaani kwa ajili ya yeye na ukaacha kufanya kwa ajili ya kumwogopa yeye natija yake fawaahum llah shara dhalika lyoum walakahum nadhratan wajazahum bima sabaruu jannatan waharira ya salam. ya salam natija mungu amekupa hapa hapa we, fanya kwa ajili yangu mimi natukua malipo yake ni haya lakini angalia wewe usipofanya kwa ajili yake yeye hakuna uhakika wa natija waweza mtumikia binadamu siku zote siku sikutoka mwisho yo akakubwaga lakini hakuna anayemtumikia mungu kilillahi taala kwa ikhlasi na mungu akambwaga haiwezekani wala haitotokea wala haitopatikana yoyote atakayekumtumikia mwenyezimngu yoyote atakayekufanya ibada kwa ajili yake yeye jambo lolote mwenyezi mungu mwenye subhanahu wataala atuambia inna la nudiu ajra man ahsana amala hatupotezi ndipo pale wakatwambia unapofanya wema unapomtendea wema mwenzako asipoutambua jua kwenye mbingu huko anaoutambua sasa wewe hamu yako si yeye autambue hamu yako ni yeye aukubali akishakuukubali yeye خلاص tandika ulale fanya kwa ajili yeye akuridhie hata ule mmoja alimpa ya mwanawe akamwambia ya waladi la tabuduhu ta liyutika usimwabudu mungu ili akupe bali buduhu liyurdhik bali mwabudu akuridhie fa idha radhiya laka adhashatka aataa akikuridhia vipawa vake hutoviweza takupa vipawa tofauti tofauti lakini wengi utamkuta mtu ukwambia bwana ustadhi nina matatizo na mmeinuka sana usiku wewe umeinuka usiku kwa ajili ya matatizo kuinuka usiku kwa ajili ya mngu inuka kwa ajili ya mngu mwingine kuambia ustadh mi na matatizo dua gani nzuri matatizo makubwa sana mwambia kama unayemuomba ni kama ni... matatizo yako ni makubwa kushinda unayemuomba basi taka utafute dua kubwa lakini kama unayemuomba ni mkubwa kushinda matatizo dua yoyote siseme ya rabi na matatizo makubwa bali sema e matatizo nina mungu kubwa kushinda hakuna kubwa kwa mungu lakini yatakiwa ukweli mkubwa kwako wewe ule mmoja alikuja kumuuliza shekhe akamwambia shekhe dua ipi nzuri kumwomba mungu akamwambia dua yoyote ni nzuri lakini nia ya kuomba

tumekuwa na tulu lamal tamaa mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na hii tamaa huja kwa kukosa kujihisabu kujiwekea hisabu maana tunapozungumza leo ni mwisho wa mwaka na kesho insha allah ni mwanzo wa mwaka yamaanisha umri umekwenda umri tumeumaliza na hatujui twendapo tutafika hatujui huo mwaka mwingine tutasikilia au ndio leo ndo siku yetu ya mwisho kwa hiyo yatakiwa kila mmoja azundukane yaja siku baada ya siku saa baada ya saa je twaeveka na kitu gani mtume sal lla l walwa salam alituambia mambo manne ukiona uki una moja katika haya jua wewe moyo wako umekuwa shakii yani moyo wako haunufaishwi na mawedha moyo wako hauzundukani ukizunduliwa haushtuki ukishtuliwa kuna maradhi mingine ile jalta hata tak ikija kuna mashini za spaki hupigwa ili boost ishtue sasa ikiwa ni kweli ni hata hatatakuushtuka kwa ile shoti ya ile umeme lakini ikiwa ndio umekwenda hata ukawekewa mwisho kila ukipijwa kwa pale pale kuisha hakuna kitu wao wasema tu ni hata tak wakakupiga ile mashine kuisha sasa kuna na mnyoyo nyingine yakiwa na maradhi kama haya manne hatari huyu ya kwanza asema jumudu l -ain macho yake hata akakumbuka dhambi hajui kulia mwacha akumbuke fulani amemchukulia viatu msikitini atatoka na kilio mwone mtu ametoka ulia Iii, nini viatu vangu vipya ushawahi kumkosea mungu ukalia la subhanllah mwacha afiliwe ndo anajua kulia lakini ah, mwenyezi Mungu hajui kulia Subhanallah na mtume sala alaihi wasallam wa sallam alitwambia idha qaratum lqurana fabku mukisoma qurani lieni fain lam tabku fatabaku kama hamuwezi kulia basi jilize jifanye kama wewe siku ile umefiliwa huwezi ku basi watu basi hatakulia halihi ngaifanye na jilize angalau jumudu lin macho makavu hatari mchukua na macho makavu macho makavu makusudi yake yakikumbuka dhambi hayasikitiki wala hayatoki na machozi wakaswatu lqalbi na moyo kukataa kuambiwa moyo umesusua maana kususuaa haukubali kuambiwa na mara nyingi kila yaelezwayo si mimi kina fulani akisikia mawedha ntamani fulani angekuweko wallahi yamemlenga mmoja muaj... yani we sahaba mawedha haya angekweko fulani leo msikitini ningefurahi sana angekuwa fulani akayasikia yeye wewe umejipima kiasi gani katika yale mawedha unayoyasikia umeokoka mshukuru mwenyezi mungu mwambie ya rabbi kama khalastani fakhalishum E mola <coughs> kama ulivonitoa mimi katika matatizo haya yanaozungumziwa na, na waliomo watowe lakini mwingine asema alhamdulillah hey, kina fulani hao yatakaambiwa kina fulani wayasikie huku hii ambiwa ni atarafui ni kujikua ni kujiona ni kujigamba na ataali ala allah kuona wewe hauwezi kukosea si wewe melelewa bwana mi wazazi wangu amenisimamia wa mi wazazi wangu walikuwa watu mungu alituetea wa mifano alituwetea mfano wa nabillahi nuh mtume hodari kulea lakini mwanawe hakumsikiliza kwa hiyo si uhodari wa babako ni taufiki ya nani allah si uhodari wa mama ni taufiki ya nani allah katuwetea mfano katika ummati muhammad

Mungu anavopanga mu mu kwa hiyo usijipima ukajiona wewe uko sawa ukawadharau ambao hawako sawa la tudhhiri li akhika fayuafihi lahu wayabtalika usidhihirishe fu, usi furaha kwa neema uliokuwa nayo wewe ukaona wengine mwaovu wengine mbajinga wengine mbabaya mba mungu naye akakuonda kama alivomwonda yeye

katika walienda mapema mapema lakini hukupatamaa ah, mimi hata sina alhamdulillah sina sukari sina chumvi sina pilipili pili, sina chochote daktari mempima mtu ana kansa akamwambia ya wewe yako yake stage 4 sasa huy mtukueni ana angalieni sasa mtaishi nae vipi lakini hana time daktari hakumaliza mwezi amekufa mgonjwa amekaa miaka ishirini daktari alowambia wenyeji na daktari wengine nao hawana hata kukwambia nshalla jaribuni hii dawa itakuwa uz... itakuwa nini sahali nshaallah kuna improvement hukwambia kwa upeo huyu kuisha ana tamaa tena <laughs> na wewe na wewe ambaye waamini daktari kuliko kuamini inama amruhu idha arada an anyaqula lahu ambaye wewe hata kuamini neno la mwenyezi mungu ma kana nafsin an tamuta ila biidhnillah hakiuna kitakachokufa ila mungu amekiidhinisha si daktari maelezo daktari ataua kitaba muajala ni wakati umeandikwa wakati wakaktariakamwambia خلاص wakati ushandikiwa e ndazako nyumbani huyo ana siku tena angalieni akitamani keki mpe, mpeni akitamani skrimu nunulieni huyu hatukue hata miezi miwili hata mwezi yeye mgonjwa mwenye mwenye kansa aliofika mwisho kakti miaka 20 mezi kwa watu huyo mgonjwa <laughs> subhanallah ishirini mezikawatu mtu wajua anta aufuka min almara ma we ukiogopa maradhi ni maradhi wangapi wakati wa korona walikufa hawakufa na korona walikufa wao waiogopa korona wakdakishikwa na mafua tu n ni hiyo korona basi kweli kawa ni hiyo korona nasi koron lakini kuna wengine Kuna kuna cha korona cha mtana wala cha usiku na akishikwa na mafua ah, mafua tu kawai wa kawaida ya bwana mwanamume mimi Nakinra Na akenda naye Wakatobo kwa nini kwa sababu kitaba muajala هافي من شغوف كورونا هافي رصاصي هافي مشغول عيالي إلا بإذن الله لكني هي ذكي وأنا طول الأمل كترديق ماتومين من اشي نعيش بعدو كفا آه. بادروا بالأعمال الصالحة تم صلى الله عليه وسلم فاني يهراك مفاني يا مالي تانو بادروا بالأعمال الصالحة فاني يهراك مفاني يا مالي جيمة haraka na nyingine anahadii badiru bil amali sab'an nyingine badiru bil amali khamsan yani fanyeni haraka mfanye amali au mwatarajia mambo saba mwangoja mambo saba mautan mujhiza fara munsiya akayelezea mtume sallallahu alaihi wasallam maradhi mauti ya kushambulia ghafula akasikia mtu ah jana ametolea hapa msikitini eh ndio hiyo

walhirsu aladuna na mtu akiwa hamu ha ha yake dunia ha huyo hana mawedha hatari mtu apendau dunia tabu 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 kuwedheka shida kuambilika we angalia leo yani uislamu umepigwa kiki umepigwa teke angalia hizi siasa watu hawajali dini hawajali mngu hawajali pepo hawajali moto yani kama khalas kipindi cha siasa kila kitu halali tukana halali vunjia heshima halali vunja vunja halali piga mapanga halali la haula wala quwata illa billah kata viuno halali hey, jamanini mchu tumwogopeni mngu haya yote nini alhirsu ala dunia hakuna hata mwanasiasa mmoyo wakwambiani jamanini ni muhimu tutokeni kuna reli ili tupate radhi za mngu la wajua yote haamridhishi mngu lakini hatuwezi kuipata dunia mpaka tufuate mambo ya kishetani na sisi tuko nyuma yao basi tusitosheke na sisi angalau tukasema haya wateni sisi twendeni na wake zetu yalla ya nendeni bwana leo fulani atakuja subhanallah. Subhanallah. lakini mimi husema siku zote haya yana haki yatufikie usipokwenda kwa mungu lazima utakwenda kwa shetani wengi walewenda kwenye sehemu kama zile ni, ni nadira kuwakuta kwenye madarasa ni nadira na nene mtu mimi mikutano yote ya siasa niko na madarasa yote niko aurongo haiwezekani mungu hatokupeka kwake kisha kuridhia uende kwa shetwani usipokwenda kwa mungu mungu kupeka kwa shetani na ukenda kwa shetani mungu kujalia kwake ukakuona kuzito na kubaya na mwenyezi mungu mjalia mtu akaitesa ye mwenyewe ukatoka hapa kwa miguu mpaka sijui stage kule ankula bamburi bambori sio kule msikiti wakina muhamad ali ankula hia bamburi mwisho urudhi nimechoka na, Allah, mechoka, na Uli lazimishwa wewe mungu amekuadhibu we mwenyewe ujichokesha na madhambi kwa juu ungechoka kwa khairi ngalia mtume salaw sallam asemaje la yajtamiu ghubaru fi sabili wa dukhanu jahannam la ngekuwa ile mwendo nkuenda mtablighi nkueneza dawa vumbi lote lile litakukataza ni, ni protection ya kuprotect wewe na moto leo siku nawalewa watu ufanya mazinga ombo huja akachukua moto akajiwekea namna ine tu kaonole moto haumchomi mchomi kumbe kuna mafuta fulani ukijipaka yale mafuta moto haupashi sasa mtume atwambia ukitaka moto usikupate tembea upigwe na vumbi lakini fi la toka watafuta riziki sawa riziki ya halali sio we kutoka kufuata wanasiasa nyuma nutafuta riziki pale riziki kwenye haramu ile haramu tupu haramu tupu bana tukone, mikutano mkutano mwetu sasa mingia hela muulizeni mwanasiasa yote mwambie mimi niye mkutanoni niye debeni natakwambiaje watannataka mkutano mkutano muhimu kushinda debe lau wale wote enda mikotanoni kisha siku ya kuvoti kila moya mungu azuwe matumbo wa kuharisha hakuna taka kwenda kuvoti kutakuwa na faida gani hela tujalie siku ile ya kura mungu ateremshe matumbo watu waharizane kweli kweli mimi apizi natoa ni mfano yaani siku ile au zituo za, za voti mungu ateremshe nyuki kweli kweli hakukurubi <laughs> faida ya ile mikutano yote imekuwa nini na hawawezi tena kuakhirisha kwa sababu gani Ma, wana makosa wenye kuvotisha ni nyinyi amkuja? tutakuja iye sisi uhara kwelikweli mtu akita kutoka ojakibilichoni Nyinyi lengo lenu sisi tujakuaoti na haja mkutano. tupe madhambi bure mtangamano wake kwa waume watu husowana watu ugandamana maneno machafu kuvundiana hishima nini haya yote hirsu ala dunya na mtume alayhi wasallam alielezea kwenye hadithi nyingine akatwambia hubu dunya rasu kulli khatia kosa lolote msingi wake ni kuipenda dunia kosa lolote hawezi mtu kufanya makosa ikiwa haipendi dunia kwa sababu haipenda akhirah hawezi kumkosea mungu anaependa akhira wajua sisi unena shetani akhira ya mungu sasa akhira ya mungu na madhambi sasa kama wewe uende polisi polisi utakwenda na kitu mfukoni utakwenda na chai na soda utakwenda na matukano <laughs> okay sasa matukanosasando kwa mungu Shatu, na mazuri ndo akukubali uende polisi pale bwana mimi nimekuja kuwatukana leo ngoja tufungulie mlango spakuteseli <laughs> ukenda bala ambia wazee leo nimependa kuwaletea piraukambia eh, oh, kijana maana hata kama we humzaa madamu umemwita mzee nae atakuita kijana kijana we mzuri unini <laughs> umeeta pilau sasa nakwa mwenyezimgu peka mazuri utapeka hayo yakenda kwenye kutezateza magoma ayo watu wamekuwa kama haswa kule kwetu baju nini kumekua hakuna haya hakuna mila hakuna dasturi hakuna mungu yaani watu wamesahau kama kuna mngu ha mungu awateremshie watu kifo katika hali kama ile mpite mahala kuna nyumba iwaangukie nasalallah asalama wataalafya mmekufa kifo gani kwelinii mutaambiwa mumetoka kwenda kumtangaza nani la ilaha illa llah muhamadun rasulu llah kutangaza uislamu utakuwa ni katika mimandaa daaa ila llahi wa amila salihan wa qala innani min muslimin la wallah lakini alhirsu ala dunia kuipenda dunia tumesahau kwamba kifo tutaweza kutujia sehemu yoyote wakati wowote time yoyote kwenye hali yoyote ndugu zangu kujiandaa na mwaka mpia nia zetu kama tulivyotangulia leo twamaliza mwaka mwaka wa kiislamu kesho twaanza mwaka mpya wa kiislamu leo ni jumaa ya mwisho ya wiki ya mwezi ni siku ya mwisho ni mwezi wa mwisho unu ni mwaka wa mwisho kesho twaanza mwaka yetu. twanuilia nini sasa mtu na nia, ngoja, ngoja fulani tuwapate na mimi mpate kadhaa Ya usieke tamaa yako kwa mja weka tamaa yako kwa m wajua sisi maana ukuwa hatufaulu viongozi hatufanyii kwa sababu sisi waona wafanyao ni nani twasahau kwamba wafanyao ni nani jamanini ukweli wa mambo waislamu wengi tumefungamanisha matakwa yetu matarajio yetu na waja na ndio mwate mungu atutese lakini leo kila mmoja akajua kwamba la mimi ninayefaa kumtegemea si fulani wala faltani wala allani mimi nafaa kumtegemea ni nani wallah kiswa siku moja kuna mama mmoja alikuwa na binti yake ameolewa na mume tajiri yule mume mke wake alipokuwa mja mzito akajifungua akazaa binti siku hiyo wametoka ule mume na, na mkewe wakapata ajali wakaafa ndiani huku ana ndugu yake wa kiume yule mume ana ndugu yake wa kiume ikabidi asimamie yale mali ya ndugu yake lakini ikawa amnya, am, amnyanyasa ule mama na ule binti wanyanyaswa kweli, kweli yule ami ya ule binti na yeye ana kijana wa kiume alipokuwa mkubwa akamwozesha ule binti kama kuzidi kuya hifadhi yale mali lakini kama, kawa yule mume si choisi yake huyu binti kwa sababu huyu binti miskini amelelewa na nyanyake amelelewa malezi ya kiislamu amelelewa apenda kheri amelelewa yula kuwa na mali hapendi dunia ule mume apenda dunia na ana sista zake wakawa hawampendi huyu binti yule binti wale hula za huyu binti lakini ndo kama medi kama mfanyikazi pale nyumbani ndo apikae ndo aoshae vyombo ndo apigae deki akimaliza huwa amechoka huja kwa, kwa nyanya ake akawaiwalia nyanyangu hawa hunitesa mwambia huvumilie yatakuisha hakuna urefu usokuwa na ncha hakuna usiku usokuwa na alfsubuhi yatakwisha insha taala kila akinyanyaswa huja kwa bibi yake akalia ya bibi inshallah ule bibi akawa mgonjwa sasa sasabibi akamwambia Mie... mwanangu ndio hali ya dunia mimi nitaishi mpaka lini utaniatia ya nani akamwambia sikiliza mwanangu mi wasia mimi ni kifa umeona mimi kila siku huswali mahala hapa wewe kimaliza kazi zako oga tawadha ndo hapo swali raka mbili ulie kwenye sida na inshallah mambo yako yatatatuka sasa ule binti bibi alipofariki ikawa na tabia hiyo akimaliza kazi huoga hutukwa nguo akaja huku akija akaoga akaswali akirudi kule huwa mwenyewe maanake hata ile nyumba ametengwa nyanya amepewa sehemu yake na wale uketi sehemu yao ndugu akaanza kutia fitna akasema kumwambia ule mumewe bwana si twamtuhumu ule mke wako ana mwanamume kila siku kutoka na nguo huku akaenda kule na akirudi huwa mwenyewe ameoga freshi si tunashaka kwamba ule humtia nani kule mwanamume henda ngapi akaambiwa timu fulani yule mwanamume akaenda mapema akajivaza chini ya kitanda kile alikuwa kilala bibi yule binti akaja kama kawaida zake akaweka nguo kwenye kitanda akaingia choni akaoga akaja aka, akavaa aka, nguo hajui chini ya kitanda kuna nani akasimama kwenye mswala pembeni akawaiwa swali katika swala akaomba ya Rabb na kuomba mume wangu naye mwongoze ya Rabb muongoze njia iliokuwa sawa yarabi mjalie awe apenda kheri ya Rabb usimfishe kwenye hali mbaya kama hini usimjalie mwenye kuingia motoni yani akawahiwa ya mwaombea mazuri yule mumewe mume matozi akawa humtoka ah, mi nimeambiwa huyuja kufanya mabaya haya wa ndio mabaya wallahi wale ndugu zangu mahasidi mume akatoka akamkumbatia mkewe nisamehe samehe mke akashtuka kokowape ndio akamuelezea kile kisa wallahi mkweli mi nakudhulumu wazazi wangu wamekudhulumu lakini kuanzia leo kadhaa wakadha wakadha wa, mambo yakawa mazuri yule binti alipolala akamwotanyanyake usiku mota nyanya akamuuliza vipi hali akamwambia mambo mazuri nyanya akamuuliza wajua kwa nini yyamekuwa mazu, mazuri kaambia sijui akamwambia mwanzo ulikuwa wewe mambo yote umeyafungamanisha na mimi waona kufaulu kwako hakuna bila ya nani ya mimi lakini ulikuwa wakosea mimi nilijua wewe hayawezi kutatuka lakini ulipokwenda mahala ndipo ukayafungamanisha mambo na nani allah yalitatuka siku hiyo hiyo siku hiyo hiyo yalitatuka na sisi waislamu hata akajakweni Eliza... elizabeth maadamu sisi tutakuwa mategemeo yetu ni kwake hatuwezi kufaulu na siku tutakapokubadilisha ikawa mategemeo yetu ni nani allah siku hiyo angalia mambo yatabadilika atakuwa mengine kwa hiyo nia yetu katika mwaka mpia ya kubadilika katika matendo yetu tunani ya kuwabadilika katika malezi ya watoto wetu ya kubadilika katika malezi ya wake zetu angalieni watoto leo walivyokuwa hawana mwelekeo vipi watoto wetu na qurani jana katika habari naona watu wakilalamika wakisema magoa hutufelisha kuna mmoja katika wanawake akasema hatupendi eh, ndoka hatupendi si yeye yatufelishao tulifeli sisi tulipoiweka qurani ni second priority leo utakuta kila mwaka lazima kutakuwa na watu watazungumzia watoto wa kiislamu wamefeli lakini hakuna mwaka hata mmoja sema watoto wa kiislamu wameata dini leo hata hapa mukajengiwa madarasa munao watoto wa, wa, muna wa kusoma madarasa hebu tuseme tu hili eneo la bamburi kuna skuli nga kuna madarasa ngapi? skuli ziko ngapi na madarasa ziko ngapi Tutam, nimwaona oh, tutamjua mungu skuli uh, hmm? hatuwezi nenda ukaangalie leo madrasa ziliowekwa za boarding nenda swalihina nenda sijui munawara nenda sijui mahad angalia watoto wakimombasa ni wangapi uta wote kutoka ndende na anayesoma ukimuuliza hey, uko hapa sikuhizi nlifeli fo mfo <laughs> yaani madrasa upekwa le bunga uliasotongoa ndo haya mwalimu na mtoto wangu bwana wallahi nataka aendele uh, skuli lakini aendele university hataki andinda kabisa bwana naona afadhali asome dini na kumbe sio kweli hakufaulu kwenda university nitakuletea wewe na sisi walimu tuetene Tutawas, tutawanoa na watanoka na hunolewa zikanoka hatuna kiwi lakini je tuulizeni twafelishwa kule si kwetu huku kwetu takutaka sasa mungu wa kweli atakuwa ni mwadilifu veo umekimbia kwako wende ukafaulu kwingine waswahili kwambia mtezo kwao hutuzwa kwenu ni huku kuusoma uislamu vijana wetu hausomi uislamu kwa hiyo ndugu zangu wakati umeenda lakini kila mmoja ajijue mtume salaa sallam asema <coughs> rain wa kullukum masulun sote ni watunga kila mmoja ikiwa huna familia wewe ni mtunga wa nafsi yako wa kullukum masulun an raiyati kila mmoja ataulizwa kwa hizi tunazozitunga tutakwenda kuulizwa mwaka waondoka un. tumefanya nini mwaka waingia umekusudia kufanya nini je nyumba yako yamridhisha mwenyezimngu je familia yako yamjua mwenyezi Mungu? je familia yako yaijua dini we mwenyewe mwanzo waijua dini yako na familia yako kila mmoja atakwenda kuulizwa kila mmoja ma minkum illa wasayukalimuhu rabuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman kila mmoja atazungumza na mwenyezimngu ana kwa ana hakuna mtapta hakuna translator. wewe na yeye akuulize kila swaghirin wa kabiri kwa nini usisome kwa nini usiniabudu usini itakiwavo kwa nini usinijue kulikuwa hakuna walimu kujulisha kulikuwa hakuna madarasa misikitini hakutolei mawedha ulikuenda ewe kwa nikichelewa chelewa jua anachelewa kutoka kazini na leo nikienda wakati wa hutba zinkuisha nawahiswala mbona ya dunia wawahi mapema tuweke majibu ya kwenda kuuliza Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri atuepushie kila la shari waliojenga sehemu kama Mwenyezi Mungu awabarikie na nawatakabalie na wasimamiaji sehemu kama Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya wazidi wazidi kusimamia, inshallah kwa patoke na tija ya watu kuijua dini ya mola wao Subhana wa Taala. Mwenyezi subhanawataalawenegu tue kila la rahmatullahi wa barakatuh.